new milk. Kanu mpya ikiwa ndani ya nyumba na viongozi wanaongoza kanu mpya. Gideon Moi, Nixon Zalati, Ted Kasich, Senator Abshiro na Rono Kipchumba, Joseph Lowet, Director na MP Kamkech. Pokoti 1 West Pokoti kwa ground, tuko vitu moto sana. Wapi sauti ya kanu mpya? Kakamega County. Huyu jamaa ni jamaa mzito sana,
ambaye ako na maono ya 2022. Hao ndio watu nafikiria wako na maono mazuri ya kulinda Kenya. Ningepata watu kama hao, watu kumi, hii Kenya ingekuwa kwa njia ambayo inastahili. Hapa nikiwa na kijana mwerevu sana, anaitwa Ted Kasich na Joseph Towet, watu ambao wameshikilia KANU. Gideon Moi, huyo ndio kikoko, na MP Kamket, Senator Abshiro, tukiwa ndani kwa nyumba. Tunaendelea vizuri sana. Nixon Salati Kasichi. Mambo vipi ndugu yangu? Shikilia KANU, muirekeshe kwa hali ambayo inastahili kama pale samani. Tulikuwa salama, tulikuwa tunakunywa maziwa ya Moi. Kwa shule tulikuwa tunasherekea maziwa ya Moi, yani Nyayo. Imerudi kwa ground, Nyayo mpya. Wapi sauti ya trip? Karibu Gideon, sauti yako Wakenya wanatamani kuisikia. Wafuasi wa KANU, wananchi tukufu, hamjambo. Hamjambo tena. Leo nimeshangaa kwa sababu tulikubaliana na Nick Salad atakaa ngumu, lakini akaona rais akamel. Sasa kweli hiyo ni urafiki ya zamani ambayo walikuwa nayo, na wakati wa rafiki wakikutana